Mimi ni Mheshimiwa Kaburu wa Kaburu, nikiwa mgombea kiti cha wadi Isoka Kaskazini. Sasa tunakaribia kufanya nominations, mchujo wa chama ambayo unafanywa wiki ijayo. Ningependa kuwauliza wafuasi wote wa UDA na wale ambao wanawania viti kwamba miongoni mwetu tuko na wale ambao pia wanasukumwa na vyama pinzani. Tuko na wale ambao wameletwa hata kama candidates, kama aspirants, wamelipiwa hata pesa na vyama vya ODM na vyama vingine kutoka Azimio ili kuweza kuangusha wale ambao wanaonekana kuwa wako na nguvu katika uchaguzi ujao. So I want our supporters and our leaders ambao wanataka viti ya kwamba you be aware of that, na tuweze kuweka mikakati ya kutosha ya kuhakikisha ya kwamba uchaguzi wa mchujo wa chama cha UDA hautaingiliwa kwa vyovyote. Tumekuja hapa kwa haswa kukashifu masuala ya kukosana heshima na vita kwa viongozi wenzetu, haswa kile kitendo kilifanyika kule Mumias East. Laani kutumia yale maneno mnayosema. Kuna vitu zingine zinafanyika, watu wanakuja wanaenda siasa alafu wanaanza kurushania maneno. Kwanza mama wetu Ajitha anarushia maneno mama wetu mwingine Benina. Hiyo kitendo nimeilaani sana, nisiwahirudia tena. Tunalaumu na tunalaani kitendo ambacho kilifanyika juzi kule East Wanga, ambapo wagombea viti wa kina mama, msichana wetu Hadija Nganyi aliweza kumkosea heshima mama Penina Mkabane akiwa katika jukwaa hadharani mbele ya Mheshimiwa Kadwale, mbele ya Mheshimiwa Washali, na ilikuwa ni kitendo ambacho haistahili wa wana UDA.